matukufu mlishili yao wakati dao nunga saruma ye saruma ye harusi ya Athmani Ali wakati dao nule chengwe lisala ndiso tsengelea amewa mbono ule chengwe landiso huja harume harusi ya Athmani Ali angalizi mdudunga waruma ile changazo la MWFM benga sarumai harusi ya Athmani Ali Mbabili kukuda hino ni mazaba mbawe zile radazenu na mwono ile changwe la ambiso tsangele ya Mbabili lisari wa suili ni mbwa tabwana harusi ya sahaja tabwana harusi ya sahaja watukufu Baba sanye do mu jene mne ke ile nsani bane nsi mambiyale ya kaya lelo le keso ya Athmani Ali Mbabili letina Athmani lantida hono ni mazaba mbao nasi arumumbeo duwa zi habari zeno zi vireha usalama na salmina isha Allah nizi mga ibariki kendola ikendola njema ya khairi na mafaka isha Allah nasi zeno ngozi saza diso tsanganya wakabwana wisa sahaja bana usasaja wajeni wa Yesaya wasawaja baba sainu ndisikondwa lindi amri wandu wanje nziani wandu wanje nziani na minga mnido mwana masi na medini ya jivano ya jia timize shulenu ba suwasawa ndurru himbab mwana ule tengwe ena mnara sana wa suidi
جو مباهي
watuko kipeode ndugu wangu harumari nchi hatu ya ndugu bebe nyumbere makati ndano wayo bari chondao foye ya jelko ya uno nombani unji nenye matalandao malaika yao ya wafanyi hao ya harusi ya wana harusi duwe na watu wafanyi ali zilirada zinu wizo bari chondao uno foye mamina munao wazihatu wasengele ya ngoban wasaya ngwajao shema na raha yitumandisa nga wikaya hongo walidao kawara hakuwaja huzuri ya hono ufaye dimana kata bahara hakaija andisa shaharma muda mishashi wana kakisho nji ya mziana siwana ubitiane mapicha ya hei harusi ya liwet na wahatu ubwana harusi wahatu afmani ali hono ufaye jelko mbwani hono chenini mazabamba. Kwezi namjo zidi huli istahili ya babi mananga bo waruhu wa nidao wa ripara wa gambo hozi ya huli kwa sawa wa mwamu karibu kiriri istahili wa wali namjo li sabi ya kwezi Monsieur le maire.
Arikwes. Thank you.
جبتكم فهمني سامحاني وحضوري
Karibu depite. Ndivatu fudi Hassan Mlimae ahudhuria. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى للعباد ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون عيسى وقف جماله. Thank you.
Oh,
zekabila Kenya unaweza kuafikana hali hizi kumuua zekabila ya mali zekabila ya wakulani meji kiliwe mami kengewezi hizi ya wali ya mbamu mafute mami zile zelongo wali sani au kaya kwa kaya kwa kaya kumuwe Kamu bisa hamba kamera baca wahai menerima. Jika kamera baca baca cuma orang ini butuh wahai sehalis. Sebagai ketika semua muri kaya atau bersih muda dalam bumi, risiko yang sokat, risame asmana ini budi membentuk pemenang ini. Sebagai pemenang ini so, kamu membentuk pemenang ini. Nampak pun kita juga begini. Pulau Musim itu menjadi zona yang kaya begitu. Bagaimana sampai rumah pun yang begitu? Dan kami sudah kembali. Saya bung, wong yang kamu lisa yang saya sudah terus kaya kembali. Ika ya wahai muka jawab, wong jatuh berzahar. Wong yang kamu jangan berzahar. Untuk menunggu nanti hari-hari selanjutnya saya wujud.
Thank you.
Yeah, you won't find
Wajawo dari Zau Kifu Harumaye Zamaji Hawasu Ivan ya usiana ni harusi ya mana harusi wa hatu liyotna thumanali mwambiani karumwa muda mshashibano arujo kadesinanyi hao mziani ya nchwashenda ya mana harusi mziani Tushenda ya bwana harusi Athmani Mwanji na mbushuliani asubuhi njema mbishe marahaba mbika yao dua kansi wa kaudunga ye video inu ye direkte ya harusi ya bwana harusi Athmani Ali. Assalamu alaikum.